Hello and welcome to today's episode of Story of My Life here on Ebru TV. My name is Kelvin Mandila, and today I'm introducing to you a very interesting story of a young guy who is doing good work outside there in matters to do with guiding and counseling. But before we listen to his story, I just want you to take your time to follow us on our social medias, Ebru TV on YouTube, Ebru TV on Facebook, Twitter, Instagram, and also you can watch us live on Ebru TV and all on Pang and every channel. Just take your time to watch this episode because it's worth watching. For our guest, Mr. George, welcome to Ebru TV. Thanks. And thank you for taking your time to talk to us, or taking your time to come to us to share with us your story. It's worth watching. Thank you. Now, for those people who are watching you for the first time, George, yes, just take your time to introduce yourself to them. Who are you? Who is George? So, I'm George Nondi. Okay. And I was born and raised, I was born in Nakuru, and I got raised in the village in a county known as Siaya County. Above all, I'm a half caste, both Luo and a Luya, and eventually I nilienda kuishi nyumbani sana in the village na ikukua rahisi. So through that I started my life. I lived in Nakuru for around 10 years. That one was when I reached at the age of around 7-8 is when we shifted back to the village. So George Nondi is the eldest son in the family of four, one brother and two sisters. So we are raised in a Christian based family where all of us are believers, and even me, I'm a believer, I'm a Christian. And definitely things in my life have never been quite good, because I remember when I was born, I got raised first with my dad. Then one of my brother's uncle also chipped in that, and we became a family. That was in 2001 and 2003. I didn't know anything by that time, but I was quite a kid, a junior. And through that is when one day I got realized that my mom died, passed some years back, long time ago, when I was young. So I didn't got that love from my mother. Motherly love, I didn't got it well, because each and every time I could ask my dad, where's my mother? And I could never be told where she is. So nikazoea pole pole to be in that kind of environment. Then from there is when I reached, by that time kulikuanga na akuwa na IPP1 ya CBC. Ilikuanga ni lower class, middle class and upper class. So reaching lower class, middle class is when my dad decided to marry another woman who raised me up to where I am. I'm proud of that, because she's still a mother, despite calling her stepmother, but she's still the mother who raised me that level. So life wasn't easy when we were in Nakuru, because my dad was a lecturer by that time at Jogo College. So I think when life started to become difficult, we could sometimes lack food. And my dad could really get drunk too much. So you find the environment was not that conducive whereby he could manage to maintain us as a family by that time. So reaching 2006, 2007 is when now my journey started back in the village, whereby now we shifted back to the village, Siaya County, in a small village known as Mudhiro, Iro Mudhiro, around Sidindi. That's when I started. Now my school in Nakuru ended like that. So I had just to go back to the village, start it afresh in that place.
So when I went there, I was enrolled in a primary school known as Mudiro Primary School. And that's where I started schooling. I remember now mambo ya kuvaa viatu hakuna. Sasa ni kuchapa miguu. Na ile mambo ya mkate, chai, sasa ikaisha. Na hukua na mambo kama hiyo. Mm. So remember this time, we left my dad in Nakuru, telling us that he will come. Mm. But it went some years, I never saw my dad. Sa uko nyumbani, just went there. Me and my mother. Mm-hmm. And my grandmother and my other siblings. Mm-hmm. So by that time my brother was at the age of around 6-7. So he was still young, you can imagine, because he got class 5 here alikuwa miaka ngapi hiyo. So it was not easy because life in the village, being accepted there also with that kind of life, it was not really easy for me. But George Nondi struggled a lot in the village because I remember maisha nakutawa na kuna kulima. So mimi nikaambiwa lazima nifanye nini? Niingie shamba. So kuingia shamba ni unarauka asubuhi before utoke. Unaingia shamba na kumbuka Mabon Town. So hata kushika jembe ilikuwa shida. But something painful it was like nilikuwa napigwa ngana hizo mawe. That time ground was hard. So unapigwa, unagongwa na unaambiwa lazima ulime. But to me, I take it positive because it taught me how even to overcome such kind of life. Because wanasemanga, kama ni wa kwanza, firstborn wanazoea kuzua kwa that kind of environment. So that's how it started. We could lack food sometimes. And I remember kulala chini, sometimes I could sleep down. Si kwa rahisi, mamangu, my stepmother didn't see that kind of love by that time because when I was in the village with her. So kuzoea hiyo maisha ya nyumbani ilikuwa ngumu sana, ngumu. Unarauka 5, unaenda shamba, unangangana, unaenda kwa shule na watu huko. Alafu Kijaluo ndio ilikuwa inaongelewa sana. So unapata engaging in that kind of language ilikuwa inanishinda. So unapata sometimes even kuwa na marafiki ilikuwa ngumu. But I really thank God because I got one of the friends when we were learning, when we were schooling, when at least pia alikuwa from town. So he can motivate. Oh, kumbe mtu watano pia anaweza kuja some shule ushago. Mm. Na sasa hiyo ni vumbi migutupu. Then eventually maisha ika tukangangana hivyo. Then nikapitia mateso whereby I could run away from our home going to where to my grandmother, mama ya mamangu mzazi now in the western part. Mm-hmm. So hapo nilikuwa nakimbia na toroka huku because huku sioni upendo. Na fitina ilikuwa nyingi ya familia, kuna achiliwa tu, hakuna sinu ilikuwa napata ya maana. So ilikuwa napifika mahali na kimbia huku naenda kukaa kwa nyanyangu because I could cram the way, but haikuwa rahisi. Juu nikutembea is like a distance from here to town, you can imagine trekking like that, ndo fike huko. So nilikuwa naenda nakaa huko na rudi. So it reached a point, masomo yangu pia primary ilikuwa inasumbua kidogo because I remember now my class 8, I did it when I was in my class 7, it was class 6, going to enrolling to class 7. Mm-hmm. So ilienda kusomea kwa nyanyangu in Western, in a place known as Manyuria, Manyuria Village. Yeah, in a shule ilikuwa, pia huko maisha ilikuwa rahisi, but at least nilipa that room of overcoming. Nilikuwa napata ile chai nataka. Nilikuwa nalindwa vizuri, na kwa engage vizuri, na pia upendo ilikuwa, nikitisha kalamu napata, nisha nini napata. Now, what surprised me, eventually it was when now I got engaged with my dad after 6 years. Mm-hmm. So baba wangu ndo anatokelezea, akarudi. But I didn't know, alikuja, ni ile tu sasa, my grandmother maybe alikuwa anasiana na watu wa nyumbani. So hii kutoka huko narudisha huko. So my dad came and asked, Joji, haizi kaa huko, haizi somea huko. But si kwa that kind of fool person. I was quite a clever student, clever pupil in school, in primary school. And my favorite subject was English. I used to pass English a lot. I could engage even pupils in class. English, and that is my best language ever. Mm. But semi sana, but because hata Kiswahili pia ni kind of a language naipenda kuitumia. So generally my dad came akambia nyangu, sasa Joji, maisha yake umemlea sana, wacha sasa akae na baba yake.
I remember there was an argument that day. Mbona mchukua nalikuwa anateseka na makambo, anateseka, nafanyika nini? Mm-hmm. So ikabidi nimetolewa huku. My grandmother had to surrender it because ana authority. My dad has come to claim me back. Mm-hmm. So ikabidi nimerudi. Mimi nani? Si nimemiss daddy sana. Yeah, so yeah. I said, okay. Shoshosa wenda kuwa nakuja kuvisit. So I had to go back. So you're going back to Nakuru? I'm going back to the same in the rural village, Kosani distance. Okay. So I had to go back. Babangu sakumbe kazi ilisha. So amerudi kungangana ushago sasa. So kukuja nikamuliza daddy, vitu, because of spending TV zikuje, nini, daddy kwa wapi, kumbe ziliba? Maisha ilibaki, everything remained in Nakuru. Mm-hmm. So it came like that. So kukuja, again is another kind of life. Imagine sasa ile, na bado nakuja na ile mentality ya mamangu wa kambo, tutaleana na ya aje, how will we survive with her here? Mm-hmm. Na ile maisha nilikuwa napitia mateso huku, nitaka aje. Though, ilibidi nimevumilia, it was not easy. Tunalala njaa, tunakoroga uji, tunafanya nini. Until, nikafanya 8, nikuwa that Ndero Primary School. So from Ndero Primary School, my dad got engaged in a secondary school that was just nearby that primary school. So ilikuwa inaitwa Ndero Secondary School. So that one was after I finished my class 8. Ikawa kweli hakuwa na do, hakuwa na pesa. So ile nikaanza kugeji na ingia form 1 na ingia form 1 wapi. Ndio zile shule kubwa zilikuwa that time. So ikabidi shule yenye nafundisha, yo secondary school yenye anafundisha, inabidi nisome. Na ni huko mtaani. Na pia ni hapo tu mtaani ushago. So literally my dad kumbe alikuwa na marafiki in the village. So hata kupata hiyo chance ya kufundisha hapo secondary school ilikuwa rahisi. Mm-hmm. So that's how it is. So finishing class 8, I literally passed again, but si sana, but I remember getting 257 marks. So nikasema thank you God for this because maisha pia ilikuwa ngumu ile ya kumove hivi kusoma hivi. Na pia I remember I want to thank one of my shosho in the village who took me when I was still the other side in my dad's village. Mm-hmm. That in Mudhiro mwenye alinikuza alinilea sana, alikuwa ananichukua. That was during my class 8 time. Life was not easy kabisa, sikuwa na board. I remember hata vya tu nilivaa niki that strike sipo njoo lazima upige picha. Kati nilivaa nilichukua ya baba yangu. Kiatu kingine kubwa sana nikaingiza miguu ndani. So kiatu ilikuwa inakaa hivi unashangaa. Sasa hiyo hata nyuma imeraruka lakini unataka tu freshe picha. But sikupigwa picha. Literally sina picha ya class 8 yangu mimi nilipiga. Hata mtu akiniambia George wetu pe picha saa hii tuone vile ulikaa class 8. It's very hard mimi kutolea. We George, that is a very interesting story. Yes. I can imagine now you are going to do the KCP na miguu bure bila chochote miguuni. And that those time venye maisha ilikuwa ngumu. Unajua mtaani pia kwa venye mchanga huko venye iko. Now George, how did your life transform hadi ukafika sasa you are in Nairobi? So something funny is that before even I come to Nairobi, remember that my dad was a teacher, business teacher. So that is Ndero Secondary School. So he's the one who taught me in form 1, form 2, form 3, up to form 4 in class. So I had no option to select any agriculture because it was between agriculture and business studies. So ikabidi nimevumilia na business studies yake. So but the lesson was very much interesting. Why? Ulivumilia kwa sababu babako alikuwa anafunza hiyo agriculture. Hiyo business studies. Hiyo business studies. Like huko unataka upatane na yeye kwa darasa moja ya business studies. Sasa ilikuwa like unapata wanafunzi watakuchukulia haja. Yaani babako anafunza hii subject. Alafu wewe uko against this subject. But now in form 1 performance yangu na agriculture kidogo ilikataa kuingiana. So I had no option because unasikia option either agriculture or business studies. So I had to shift to take business study. That is in form 2 mtakujungia form 3. So and nikapata kweli kumbe ndo maana watu, and my dad was really loved with a lot of many students in that school. I remember alikuwa na give it all. He was give it all. The lesson was very much interesting. And nilikuwa nasikia other students wenye walikuwa mbele yangu akisema, the former students walikuwa nasema, baba yako Mr. he was called Mr. Nosh.
Mr. Nosh, Nondi, Nondi. So you are like, even you are Nondi. And something funny, kijana mwalimu atiako the same school. So ukifail, ilikuwa shida. Because that's because nani kwa hivi. Bako ni mwalimu alafu unaanguka mtihani. Haikuwa rahisi. So ilikuwa nafanya at least pia you work extra hard. But now the problem, the problem ilikuwa ilikuwa na allow ni work that extra hard. You get to the point. Because nikudi nyumbani ni mashida. Unajaribu kuvumilia lakini unafanya nicheke. Wanasema unacheka kwa mazishi. Yeah. Let me just laugh. Yeah. So unapata wanafunzi wanakuambia, "Hey, usi by the way, enda tu kwa lesson ya babako." Because so through that, si ati naenda tu kwa sababu napenda, but there's something I wanted to do and I wanted to learn more about my father now. You're getting the point. Kwanza kujua, "Hey, wanyo wana sema interest, hii leso inakuanga aje." Definitely I passed that subject. I managed and scored it C+ in business studies, and it was like lesson ikiingia, there was a kind of tradition alikuwa analeta, alikuwa askia morning class, yeah, do you know America, do you know America? And it was like, hey, baba mkumbe na kumbe niangushi. So ilikuwa inanipa motisha. So sasa nilikuwa naongea kwa mapua hivi, morning class today is business studies, and biashara ni biashara, biashara ni biashara. So sisi wajaluo unajua tunapenda pesa lakini hatujikupatia hiyo biashara, hiyo pesa. So lazima pesa ikue pesa. So like, hey, my dad, you like jokes, and that's how ilifanya nikapenda hiyo hiyo subject. But the thing ilifanya pia ilikuwa the worst part of it when I was learning ni kwa hiyo shule ilikuwa anga punishment. Kuna day tulilifanya nilivurugwa vibaya sana. I think tulitoka class late, mimi nikaenda kurudia addition ya Githeri and my dad was on duty. Alafu hiyo siku kwa na mwenye dangu babangu alipianga mwalimu fulani anaitwa Mr. Gao, duty hand, alihand duty kwa Mr. Gao kwa hiyo shule. So Mr. Gao was dealing with agriculture. So mwalimu akanipata kwa laini na masani za Githeri. So and I was really foodious. In school I was really foodious. I believe my former classmates and students walikuwa nao walikuwa na wanaona hiyo. But ni ile pia njaa. Nilikuwa na kulevo because nangua nikudikwa nyumbani. Italeme? Nilikuwa napata kifuli inafungwa kwa jikoni. So kukule ilikuwa shida. Sometimes nilikuwa na bayo Githeri, naika kwa juala, turudi wapi? Nikule ama nifuche kwa loka. But the kind of people nilikuwa na saa pale wakagain interest sana kunihusu. Mbona unakula hivi sana? Nini mbaya? So students wangenipea jina, but mimi ni ile walikuwa nasema ribu jina but jenga mwili. Jenga mwili. So nilikuwa najenga mwili, inajua wewe nyinyi mtakula lakini mimi mali naenda. Nikunoma. But my dad akuwa na shida na hiyo. Yeye kwake yako anda kujua yako anakia hizo nini mbaya nakula nini. So the worst thing, niyo punishment yenye nilirudia Githeri, alafu tukaletewa Githeri kwa parade. Nikakocho kwa parade na Githeri. Tukula dharani mbele assembly. So kijana shida ni aibu. Kijana mwalimu anakula Githeri, anangana anaambia malizie Githeri. Kweli ilikuwa ngumu. But eventually nilingangana hiyo maisha vile ilikuwa inaweza. Nikitoka kwa shule nilikuwa naenda home because sasa nilikuwa nafanya paka kwa video show. Hiyo video show ilikuwa nalipwa shilingi 10, shilingi 10 iko kwa hiyo center yetu inaitwa Mudhiro Market. So nilikuwa naenda hapo napata shilingi 10, unaonyesha video show, unalala huko na kunywa juice cola na mandazi na bebe watu maji na baiskeli. But no one could feel this pain. I mean the point. And remember our family that is well off, is really well off. But now, look, so they're well off. Why am I not being supported? What is it that I've done wrong to them that cannot really support me in any other thing? Nukwanapewajina weni mwizi, umetuibia nini, vitu nyingi. I think maybe it had a reason for that to happen. Nukwanapewajina weni mwizi, sijui nini, paka nika build, kuna jina mbaye katoka kwa familia. So anyone mwanyanda kuni, kila mtu akuja kuni engage ilikuwa, wana huu ni mwizi, kijana, huu ni mwizi tu. Yeah, majina ni karibu wa that kind of name. So nilikuwa naonekana nilifanya paka nilikuwa nda commit suicide. By that time nilikuwa nda commit suicide kabisa. It was really painful because we look the kind of people that can support you ilifika mahali wanakuona aje. So they were like looking down on me, wanauliza na kaje. Then mamangu, I think because yeye alikubalika in that environment, the mother alikubalika. So whatever she could say ilikuwa ina create. Kwani wanasema, "Hey, ni kweli Jojia amefanya. Jojia amefanya." So kweli ilikuwa inafika mahali najiuliza, "God, nimekosea. I really wish my real mother could be there. Could see the kind of pain I'm going through." I remember nalala paka chini usiku. Nalala chini, nilikuwa naikwa chini kwa grao. Kwa nyumba, kwa grao. Hizo madudu zinanuma. But nikiamuka asubuhi ni mimi na Mungu wangu najua.
So when even come and tell someone nimefanya hivi, their family yenu ile wadosi, wewe kwa kupitia hivyo, but I knew the kind of thing I'm going through, through that pain. But my dad hakuwa anaangalianga hizo. Yeah, nilikuwa natoroka nyumbani, nafanya nini? Paka nikangana nilikuwa naosha vyombo, paka nilikuwa nafika mahali naenda kwa shema fulani hapo kwa center, kwa hoteli. Ndio nikule, yani tu ndio nikule tu, nile tu. Ananiambia, "Sasa utakuwa niza, unondi, kijana wako na nondi, bomba kero." Mbona anaosha vyombo kwa center? Si achukua ndaka hata Nairobi Mombasa kwa watu wao. While struggling because people are able, kuna magari, ni madaktari. Wewe nini maisha gani? Hey bro, it wasn't easy. So nilikuwa naosha hapo, mama ananikatia chapati, ananipatia. Nikipata 100, nilikuwa naningeju kwa viatu, nivae ngare kidogo, but maisha ilikuwa ngumu kabisa. Now, so after form 4, sijui nilikuwa naenda kolewa wapi. Sijui nilikuwa naenda kolewa, hata sijui nini. Sasa niko tu. Unaosha unaona kwa boma tu huko tu. Wewe ndo unafieka fence, unafanya nini? Vitu zinakuwa nyingi, unafieka fence, unafagia boma, usibuku pa unapewa duty. Kwa inafika mahali paka na unapewa duty. Napewa duty wewe hii fence leo. Lazima. Na kama hujafanya kazi hakuna kukula. So ilikuwa anga hivyo. Ukienda huko nagongeshwa hiyo maneno. Kama hujafanya kazi hakuna kukula. Jo enda sijui saidia nini. Nimesha ushago. So remember but ilinifanya nikakuwa strong. And there was one of my friend ambaye alikuwa ananimotivate sana. For yes, so njoo after form 4 mimi ni results zimetoka. I didn't pass that much but nilijaribu nika after form 4 nikangangana nilijaribu nikatoka na D plus. So nikangangana hapo ushago naambiwa na ngoja hata mako zangu aningeje nizoenda kusomea. Unaenda kusoma nini? So ilikuwa anga mbona anakuja nakuuliza George, huko unataka kusofani, unamwambia, "Bado unangoja." Reactions. Amepotea. Imepotea. George, unataka nifanye nini? Na huko ushago. So nilikuwa nakaa kwa nyanya zangu hivyo, ni kwa boma yetu, tuko na boma nyingi, ni kwa familia. So kuna mali kwa anda kukaa kwa nyanya yetu mmoja. Sana kaa huko na kula hivyo but so hiki kuja unataka kufanya nini hakuna. My friends are finished, wameenda wamejoin. Mimi niko ushago. Sio chochote. Sasa ikafika mali, one of my uncles, I remember uttered this word saying the kanga huku lime. So nilikuwa najiuliza, mimi nilime shamba. Nimepita kwa hii environment hii shida. Ndaendelea aje. But I think now there was one of the guy who connected me to Nairobi now. I was one of the church members akapiga simu. So nakuja Nairobi lakini hakuna mwenye ameni accept nakuja wapi bado. Sijui nakuja wapi. So ni ile lazima ukue rada ujue ni wapi itatokea. Now before that I went to Mombasa. One of my cousin akaniambia kuja Mombasa. From Ushago to Mombasa. To Mombasa. Mm-hmm. Sikuenda because fare sikuwa nayo. So nikamwambia wewe ndapanga nikuja Nairobi nikishapata mandate set na kuja nikuvisit. Now the thing was sije kanyaga Mombasa. Bana sikanga tu watu wako Mombasa. Lakini sije kanyaga Mombasa. So I came and visit I was hosted with one of my uncle, brother mama yangu, my late mother. Ndo alini host. So nikakaa huku Nairobi like almost 2 good years, around 2 or 3 years. Nikakaa hapo bado sijui nafanya nini. Sasa hiyo unajua pia kwa nyumba ya mtu na Nairobi, wewe ni mwanaume mkubwa kukulisha ulikuwa unasikia aibu. So nilikuwa naona kama mood ziko. Leo unakula kinu na mtu wa mood ziko. So my first stomaching ilikuwa ile ni ya sales and marketing eh. Unangana kwenda kuuza mafuta ndio upate commission. Nikakonnectiwa na marafiki wa church because I was church going. Nilikuwa napenda kwenda church. So mtu anakuambia George twende leo kidogo. So unaenda unazunguka madhari unazunguka wapi? So ndio nikajua mahali panaitwa Kasarani, mwiki huko tumekimbia na bag hivi. Atunauza. Sasa ngine paka ujazoea inabidi mtu anakusimamia lunch. Nikakachana hiyo job. So the following day nikapata job nyingine kubeba chuma hapo baba dogo. So kumbe kazi imetoa ni kwa float lorry. Yaani machuma. Machuma lori kwa hapa paka huko unayonea huko. So nikabeba chuma. Sana beba but I had a prayer. One thing that God, this is not the kind of life I want. Nangangana sana. So nikuwa nabeba chuma hapa. Nikabeba chuma. Mwindi sayo na nikoroga huku. Deke pesa nikapata nikanua viatu. I remember sitting there nikuwa napiga viatu msumari. Viatu ziliisha. Sina tasilipana nikuwa wanko yangu lakini. Nikuwa nakaibu na juza Mungu. Hii mesha gani. Sina hata kiatu, sina hata slippers, sina hata nini, sina hata nguo ni ile nabahatisha kuvaa. So viatu zangu zilikuwa zinapigwa nguo pins.
kwa msumari na nyundo inagongwa ta ndio shike soul. Juki alafu unavaa lakini zinakudunga but mwanaume. Kwa sababu unalia lakini una jutai kuonyesha watu unapitia shida. Mm. But there are some of people in that church walikuwa na kijana kweli kuna mtu anapitia. So that person alikuwa into a godi. Kwa Baptist Chapel Church. Ndio alikuja kanisaidia via viatu. So nilikuwa navaa. So kuvaa ndio nikarutana. Imagine tena yeye akasema sijui nini maisha ni ngumu Nairobi. Kumbe nje kunitoa kuna mali nitaka. Nikarudi wapi tena? Ushago. Sasa nikapita kwa nyanyangu lakini yule alikuwa na hasira because naweza nyanyangu mwenye huyu ni brother babu mama yangu. Bwana niteseke hivi. So yeye sele kan sikara sikupata kwa kinyanyangu nikapita home direct hadi nyumba. So kudu nyumbani watu shago kwetu na huko kina babangu akaanza. Eh umerudi. Bwana nadhani rahisi. Sijui nini tena nikanga. Nikangana. Sa kurudi huku nikarudi nikwe hosted na my aunt but before that nikakuja nikangangana hapa country bus nikakuja nikapotea na basi in fact nilikuja na sio naenda wapi kwa nani so nikakuja country bus nikangana country bus for almost 1.5 years 2 years no one knowing how I'm surviving nilikuwa nakaa hapo na hizo mabasi I think this is the darkest part of my story that I've never told anyone even my dad died without him knowing what I was going through no one knows it except me and God. So ilikuwa na kamchafu paka na lapo hiyo inaitwa mudhuru market au kwa flyover. Tunajifunika na box na carton hivi. Baridi inatupiga, najishikilia hapo hivi. Unakula na watoto, unatupua chakula, unatukanwa. Unajiuliza Mungu, niko na familia kweli? Do I really have family? Haikuwa rahisi. Then one of the watu walikuwa napita, kumbe walikuwa nao wakujiuza. But I thank God for them wafanye hizo vitu kwa sababu wanapenda maybe situation ndo zimeweka kwa hiyo kind of life wafanye hivyo so one of them that lady alikuwa anajiuza so one day alikuwa anataka kuibiwa na wakora mimi nikaenda nika save so kusevyo kibeti akanipea 100 so unajua huku kimrushia mind siku ya kwanza anaona kama police kule anatoka so I wanted to follow to know anatoka wapi man because bila mevan kaja huyu kweli kuna ki but saka anambia nifuate so nilikuwa ndani kwa pub fulani hapo Nairobi town kwa pub hapo kwa nini so nilikuwa naenda hapo sangia anambia George akaona ni kama kijana ni kama basi nimeparara niko mweusi nywele ziko bushi shagi longizi meraruka huko nyuma niko tu so mara ya kwanza nilogeshwa na spray ya kawash ile ya kawash spray akalipa sabuni nikangara akanipea trahu mbili nini nikadungia nikakuwa sawa akasema eh kumbe naweza ngara hivi na unangara ukilala nangara sasa niko kwa huyu msichana huyu ndio alikuwa ananihost huyu msichana ndio alikuwa ananikalisha kwake so kutoka kwake ndio eventually kidogo life ikakuwa quite bit kidogo ngumu challenges kidogo but after some months ndio nikapata connection kumalia aunt yangu anakaa George wakati unakaa kwa msichana ulikuwa unakaa kwake kama nani so aliamua sasa unajua ile kumsaidia alafu mimi nikamwambia sitaki kulikuwa ile baridi so what nilikuwa nafanya chakula amenipea mimi kwa rudi na shia na wale my fellow kulisho wale kwa street hawana mkate na bulumba mimi nachukua hiyo mkate na kula kadogo alafu nakimba na bebe. So alikuwa anita, brother umekuja, mkubwa. Wewe ni champe. So alikuwa anatoa hiyo jina champe, wewe tumerudi. So mimi nimeng'ara au hajang'ara. So but there's something he can touch. Hey, kumbe maisha inaweza kuchapa kweli. Kuja na maisha inaweza kuchapa. So nikaguzwa na hiyo kind of. So ile roho ya kunyenyekea kubondeke kaniingia anga hivyo automatically. I could feel pain vile wanakaa, kanjo wanakuja wanawafukuza kwa makaton kwa nini? Nangangana na even hiyo life iko. So yeah, at least alikuwa anani cover, anipea shelter na chakula. Kileta smoky mimi kwangu ilikuwa ni kama birthday. Smoky tu kileta ma chips na kuku yenye mabaki zile ma leftovers kwa nyumba. But hata hapo wakanifundisha nitoka kawizi. Atimenda kuja kulala hapo sijui una mtu wa longi chini unapita na kitu. So yake ilikuwa rahisi. Akitoa mtu toja alafu alikuwa anaipiga teke, alikuwa na viatu vingine refu, alikuwa anazigonga teke hivi. In search you are in cahoots. Ndio, alikuwa anakuambia ndio for you to survive. Ndio kule ile chipo for to survive. So ulikuwa unachomwa hivi. In short, this is the work that you have done in Nairobi. Yeah. Umepora watu. Ndio ni survive hapo. So akanieka. Lakini sasa ananiambia, "Joji unajua hata mimi sikupenda kwangu lakini sasa naona wanajibizana after pesa imepotea wanajibizana hapo na client wake." Wewe umekaa wapi wakati?
wakati huu client. Hii kitanda imesukumwa mwisho kwa ukuta, mwisho kwa ukuta huko, mwisho kwa ukuta huko. Sasa niko chini ya hiyo kitanda huko chini. So unapata long ikirushwa hivi wewe na alafu hapa kando hapa chini ya kitanda kulikuwa na kabag za manguo. So hata ukizamuko utafuta unani amechukua long huko chini. Ni bug utakutana nazo lakini mimi niko wapi? The other end. We Jesus, these stories huwa nazisikia kwa huwa naziona kwa news like huku Nairobi unaweza kuibiwa, umepelekwa huko hivyo kwa keja na male mademu ukaibiwa. But these guys, it's happening. Like remember, continue watching this and remember also to follow us on our social medias, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, everywhere, because this story, we George, umetoka watu. Nilijaribu kutafuta njia ya ukora lakini haingii. But I thank God for that lady. Kwa sababu I'm the one who made her to change again. And the reason I changed her, one day he told me to snatch someone's wallet. Then nikasema no. Nilikata tu, kichwa ngumu, kimangoto, nikakata sichukui hiyo wallet na pesa. But I think this kind of life, even my families have never known about it. So the people I engage with, at least I try and give them a little bit of it. But I'm saying, hey, how did you manage to come out from that now, that place? Ndio ukuje, sasa utoke ukoe huko nje, bado squeeze uko hivyo. So nikajiuliza, ushagomi ilikuanga youth leader. Ilikuanga mtu wa kanisa. Hizo yanafanya kweli. Hata kani shetani amenituma hapa nifanye hizi vitu. But I'm out of survival. So mtu akawa ananiambia, bora usurvive Nairobi, ukule. So ni ile mimi nilikuwa napigania tumbo. So I come to realize, kama analeta food from hoteli huko, mwana niibe tena hizi wallet. So nikakatu kichongumu sasa kuchukua hiyo wallet. So I think from there, imagine the time sija join college nini, time zimeenda tu hivyo wasted. So ndio nikatoka from that, vile wakati aliniambia, sasa toka kwa hii nyumba, juu utaki kufanya vile mimi nataka, wewe ishia. So ndio nataka kuisha, ujue nataka kwenda wapi, kuanzia wapi maisha. So nikamwambia ni sawa tu, kama nikutoka, toka. So mi kutoka mi nayo ndo huyo. Tao. Sijui naenda wapi, sijui nitaanzia wapi sasa maisha tena. Na Nairobi. Lakini nakumbuka niko na longi moja nimeng'ara kabisa. So mtu. Sasa nimeng'ara lakini sasa kumbuka nyuma. Au mama samekaisha by the way. Sasa nikarudi nikakumbuka siwezi enda mahali pengine. So kuna hiyo time ilikuwa sizoni ya baridi na mvua inanyesha uchote ingia. Nikama sina roji juzi ya mvua. So nikamba acha nirudi na kwake. So kurudi nampata kwa mlango analoka ndaku to. Nikamwambia Anne. manzi pole. But mimi hata unanifukuza lakini malenda sijui fanya hivi. Sitaki kurudi kule mashaya huko tena. Nimeng'ara tu hivi. By then niangalie tu kutoka. Akaniambia kweli George umeng'ara. Si mimi ndo nimekufanya umeng'ara. Mbona usifanye? Nikamwambia acha tu nivumilie but sitaiba. Kitakwaza sitaiba. Nifanye hivi. Kama ni kazi nitafute biashara nifanye yenyeleta hiyo pesa. So that day sijui nini alienda job kurudi kwa nyumba alikuja kama analia. Kumbe ni ile biashara ilikwenda vile alikuwa anaexpect. Alafu wamembandikia jina ni mwizi. So there were some people who wanted to kill her. Sasa ikabidi amenifunulia. So through that kulia mimi namwangalia alafu nacheka. Namwangalia analia alafu nacheka. So after maza kulia alafu akacheka mara moja. Kucheka. Akaniambia George by the way. Nikwambia nibuka hapa nikakaa. Nimepona. Kwa nini? Ati ndio vile umecheka tu. Mudi yangu imerudi, niko sawa. Na kanaelezea shida, nikamwambia nao fanya hivi. Hii kazi si yako. Na mimi sipendi kazi, nafanya kazi ya kuiba. Tutakuja tushike hapa kwa hii nyumba siku moja. Sasa wewe mzana mrembo by the way. Mbona utafanya hii? Mbona ufanyai kazi? Akaniambia kweli leo tunaona kumbe unakuwa kama handsome. Nikamwambia no, mimi ni mwanasa God anajua. Ni God anajua hii mambo. Lakini ni mrembo. Fanya hivi. Mbona usifanye ka biashara kadogo na pesa unapata? Kuna jimaintain nayo hapa. Unaona? And that's how things started. So she changed from that up to now. I literally talk up. No, yeye ndo akanimotivate akaniambia, "Wewe unaweza cancel mtu. Kwa kucheka tu na vituko zako, mtu anapona tu." Na sasa nikitesoka kaka hapa. So nikakaa hapo like for around 4 good months nikikaa hapo. But kitu ikaniambia nitoke hapo niende wapi tena? Ushago. Niende hasa ile kujichocha, umeng'ara umevaa viatu siku ya kwanza, unarudi. Grudu ushago ikakuwa backfire. Watu wanasema George umekalishwa na mama Nairobi. Hii pesa unatoa wapi? Because vile nimekuja is not the way they expected. Now I'm transformed person again. So nini inaendelea?
So that's the first day that was the few years that I acquired even smartphones. Sikuwa na simu. Yeye ndo aliniletea simu. So nikapiga hata picha, so na post. Hey, George, kumbe huko umeng'ara. Nimeng'ara. So nikarudi ushago, lakini ushago ikakuwa. Wewe nikao mkasana na mama Nairobi, unakaaje? No one doubted. People doubted my living anyway. Because sikuwa napigia mtu ushago simu. Not that hata size pigangi. Anyway, I don't call. So from there now kwa Nairobi sasa nikasema sasa kudiko huyu mtu, so I want someone where I can be hosted. So nikakaa huko like some few months again kudi Nairobi. My auntie now anaka Kabiria Dagoretti huko, aitwa Auntie Faith. Namshukuru Mungu sana kwa sababu yake. So yeye ndo alikuja akanihost, akaniambia George, ni kama kijana wangu mama yake alikufa na ndio the only son we have, bwana sikuje. So kumbuka sijali hata na brother wangu na mtoto wangu, mimi maisha ni yangu sasa. So nakuja kwa aunt yangu hapa Nairobi, akani host, but again it was not easy. Ju sina job. Sijui naanzia wapi. Sijatamani niingie shule, ni join na wengine. So kila mtu alikuwa ananikuta ananiambia, you always bright. You are bright. We seeing something bright in you. You are a bright boy, a bright young man. So nikatafuta job. Job yako nilitafuta, kumbe mwenye alinconnect kwa ploti ni neighbor. Akanconnect wapi? Kwa shule ambayo ni like a children's home. So na hapo ndo kuna church tena. So eventually mimi kwenda huko, then nikajikuta nimeingia kwa church na ni home orphanage. Hey, na ni shule. Sasa nikakuta, hey, kumbe that's how it is. So from there hapo ndio nikapata platform sasa za ku engage na watu na watoto. Sasa hapo ndio mali guiding and counseling. Zile sasa nilikuwa nakaa hapo na ku motivate na watoto wenye wanaletwa hapo. So I really thank God for Pastor Oliver and Mama Margaret. Pastor Oliver Chiraba and Pastor Margaret. So they took me. So nikamwambia aunt yangu, mimi hiyo siku I think there something happened me and my aunt, hatukuelewana katikati. So nikasema nibebe virago mimi ni. Kwanza nilimdanganya mimi nimeenda kufanya kazi Thika ndio asinitafute. So mimi wakanichukua. So kunichukua nikapata kazi kama mwalimu. So nilikuwa nafundisha hawa watoto. So I was also praise and worship. I was named praise and worship. I lead songs. So from hapo I think ulikuwa kuna kuomba kila jioni. So mimi kwa nao watoto every jioni walikuwa wanaomba. Wanaomba. Oh, watoto wanaomba huko hivi. Just kwa tu wanaomba, watu wadogo. Wanalia Mungu. Yaani mpaka nikakuwa attached with that kind. So mimi nilikuwa naishi hapo, nyumba ya walimu ilikuwa anga hapo. So chakula kidogo tunapata, haikuwa rahisi. Inaitwa Agape Hope Agape Hope Children's Home. So hapo ndo nilikuwa nakaa. So naona donors wanakuja, nini wanakuja, wanaingeja hapo. Na hapo ndo nashiriki pia mimi church member. Haikuwa rahisi, but struggles za watoto nini naona Pastor Oliver anang'ang'ana kutulisha, kutufeed, kutulipa. The fact kwanza mshahara ilikuwa anga shida, tunakaa alafu sasa hiyo unajua pia kuna mahitaji, walimu wana striker 20 shule, alafu maji sio tunabaki hapo, sio tunabaki kufinywa njoo wanaenda waende. Sasa sisi tunafinywa na njoo sana kuja na George kuja kunaenda aje, but we accepted because it happened because of God's reason. Maybe he knew, because imagine maisha watoto ya yatima ambao wanalia Mungu, lazima Mungu ajibu haki yao na atimize. So nilikuwa pale, so the hour alikuwa ananimotivate sana. Napata mtu anakuja na mama na mzazi, hata mimi sina mama. So hapo alikuwa anaongea na wanafu George, anaambia hey, George teacher una how you anaambia hey be best ngangana, life's not easy outside here, it's totally tough. So hapo nilikuwa napata platforms za kuungana na wanafunzi. So through that mind yangu ikapanuka. So kupanuka, mimi kuongea kwangu by the way to counsel people, it didn't come in a, it came like a miraculous way. So whereby I was engaged in some few mentorships here and there, tips hapa na pale. So through the story. So there's a guy I met, I engaged my story na akabadilika kabisa. So yeye nikani empower. Kajua, oh, kumbe you can really change from this. So I love doing it so much. So hapo nika ngangana na hiyo maisha, but haikuwa rahisi kabisa. Now the painful part of it, I lost my dad probably last year part 1, that we are 2023 July. So ilikuwa the hardest part of my life. Because saa nabaki na nani? I was like nabaki na nani? Sa hiyo your dad has passed, ukiona anakufa ukiona, na ilikuwa anaenda kuzika babu yetu.
So in fact ilikuwa ni safari ni babu yetu anazikwa Saturday. So mimi ilikuwa ni safari nikimbia hapo. Nifike Tuesday Wednesday nimkute. So kufika hivyo nikafika nikasafiri usiku nakuta babangu ana kwa bed. Anangangana sana. Na kumbe aniambia njoo kwa simu yeye anaongea kwa sawa, ako sawa. Naambia acha nikuje na makazi zangu Saturday tukizika but yeye anaona kwa sawa kabisa. Mimi kufika nakuta mtu kwa kitanda amelala. Dadi ni nini? Ati kichwa kidogo, maumivu hapa na pale. I really struggled kutafuta dawa. Hiyo siku nitafuta dawa huko na huko ya kumshikia, kumsaidia wapi sioni. Then nikapata dawa kidogo. But that same day nilisafiri kufika hospitali siku ndo naongea. Nilongea naye. But usiku he passed on, nilikuwa naye. So alingangana. Imagine he really struggled. Really struggled. George, umeniambia tamthilia yako imekuwa ni kama it's like a trail of a movie, yeah. From village to Nairobi to doing other work that I can't even imagine of. I just hear them on news, watu wakisema wameporwa huku na kule. But these are the things that you have engaged and you are now doing guiding and counseling. Just for this person that has watched your story for today, what can you tell them? What can you tell that person who is outside there? Mwenye amefuatilia hii hadithi yako kuanzia mwanzo hadi sasa hizi. What I can tell you guys, it is not easy, but there are some people outside here who are friends. Don't rely so much on your family, or on your relatives, or your cousins. For me, ishafika mali nikaambiwa, umechokesha kwa kutuomba msaada. Sometimes unafungiwa nyumba. Mi nafungiwa nyumba hadi nalala nje. Nafungiwa paka tunafukuzwa nje, nafukuzwa. Nafukuzwa kabisa, yani, like, unakwama, unakosa hata chakula. But unajaribu kupigia even mtu msaada kusaidie, but this your family, your friend, your family sana sana. Ma auntie, ma uncle unapigia simu, but sometimes I was mimi nilifika mahali paka nilikongwa na stubborn, depressed, I was so much depressed kabisa. But I want to tell you guys that the moment you are at the end of your life, that is when now God starts to think something bright ahead of you. Na hapo ndo marafiki wanatokeanga. And I won't say these friends are noble. People that maybe you've never met, you've never known. Someone just say, nasikia, maybe someone has just heard your story and someone, let me just chip in to support. Let me chip in to help. So currently, I'm healing slowly by slowly. And how am I healing? By talking with people, engaging with people, listening to their kind of life, me sharing with my life, supporting here and there, giving solutions because there are things that I've gone through. Nimejingiza kwa hiyo viatu. I know kukosa ni nini, kupata ni nini, kubarikiwa ni nini. And I want to say, si lazima kuwe na kazi. And nataka tu niseme, vitu ni nyingi. God can bless you in any other way. Doesn't matter. Si lazima familia, but rafiki anaweza kuja kusaidia. God can bless you in many ways. This is a story of a person mwenye mmeisikia. See, actually, movie is something that is real. It has happened, and George has taken his time to share out with you. Na umepata kabisa chenye alikuwa anataka kuambie for you who are George, for the person who is watching you, mwenye anataka kuengage na wewe pia akapata some of your services as guiding and counseling, maybe anakupata vipi? So mwenye anataka kuni reach out, you can find me on my Facebook page. My Facebook inajita George Nondi. Instagram inajita George Nondi. TikTok ni Nondi. Nondi G4, hashtag G4. Utanipata hapo. So sometimes I also do live TikTok sharing with many people. Na Facebook sometimes I do just give notes or messages that maybe can motivate someone. Na maybe if you want also my number, maybe it's also good, maybe if you need maybe to engage with me, maybe in some other platforms, maybe come on to any outdoor activity or indoor activity is also good. And me currently I don't ask people for money. I don't ask someone money. The only thing I do is if you feel like you want to support me in any other way to make sure I also conquer some other people outside, I engage other people outside, like for fare, whatever, to come hizo, is well taken out. But sikuje kwangu ati maybe
maybe ati ndakutisha pesa, ati lazima unilipe this fee. I don't charge any fee. Mimi niko tu. Currently pia nafanya na hiyo watu wanakada, dealing with the guide people, teaching people on the disadvantages of using drugs, abusing drugs hapa na pale, like vijana. Na that's what has been keeping me moving. And maybe the Bible scripture that has kept me moving is whereby God says He knew us even before you were born, and even the numbers of our hair. Meaning God knows everything, our thoughts, our mind, our abilities, He knows, and for us to endure and to move on. Thank you, George, for visiting us here on Ebru TV. Thank you for accepting to share your story here on a story of my life here on Ebru TV. And I am really nina furaha sana that you have managed to share out your story. And it's going to motivate someone outside there who has watched this story from the very first time you started up to now. Remember, guys, you can also be supportive to Ebru TV fraternity by sharing with us on YouTube, on Facebook, Twitter, Instagram. And we've just heard the story of George Jamani. Hii story ni adithi ambayo inafaa wewe mwenyewe pia ukaifuatilia, ukaisikia, ukaitazama kwenye TV, YouTube, Instagram, TikTok. Tuko kila mahali at Ebru TV. You can also engage with me at Kelvin Mandila on Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, Kelvin Mandila. Na tutakuwa tunaenda vizuri vizuri hivyo hivyo. Thank you very much for watching Story of My Life, the episode of George Nondi. Na for me, I'm sure that imeku motivate in one way or another. This is Ebru TV, Story of My Life. My name is Kelvin Mandila.